Majina naitwa Vincent Okeyo, mkaji wa Migori hapa town. Nasema maandamano iko kwa katiba yetu, lazima watu waandamane kwa sababu iko kwa katiba na ni haki ya wananchi kuandamana ili kufanya maneno yao isikilizwe na serikali ya juu. Lakini tunawasihi vijana, si kama vijana, kama tunaandamana tuandamane kwa amani, usilete fujo ili tuharibu vitu zetu kama barabara, mali ya watu. Hatutaki tuharibu vitu za wageni. Huko yenye tunataka kwa serikali ni mengi. Kwanza kabisa, sisi kama watu wa Migori tunataka Sakaya suke chini kabisa, arudi Sugoi huko. Maneno yake imetosha hapa Migori kabisa, vitu iko juu, maneno yake hatutaki kusikia. Kwa majina naitwa Winnie Oduwe, mkaaji wa Migori County. Mimi kama mkaaji wa hapa, niseme kama jenzi wa hapa, ni vizuri watu wakiandamana juni iko kwa katiba, lazima watu wafanye maandamano. Lakini kenye naweza sema kwa politicians wenye wanatumia watoto wadogo, so called jenzi, kuna mapoliticians wanatuma watu waende waharibu vitu za watu, waibe, wachome barabara, wakuje county officers. We will not allow that. Kama iko inafaa watu wafanye maandamano, lazima ikue peaceful demonstration, si kuharibu mali ya watu. Wanasema kama Nyamita, you are a big man and you are very mature, stop using guns to come and destroy things in the county office. We will not allow that. Be warned, we will not allow that. Ama wewe tukuje tukusalimie. And as for Ruto, wewe ni kama rais, sisi hatuna shida na wewe, lakini punguza bei ya vitu. Lakini mimi naona kama unafanya kazi nzuri. Hapa jenzi watu wanatumiwa sahihi. Si jenzi original wanatumiwa. Thank you.
Sana kwa majina naitwa Robert Juma, mmoja wa Gen Z wa Migori County. Jambo ambalo ningependa kuambia wana Gen Z, tukue na amani wakati wote tunafanya maandamano yetu. Jambo la pili, tunaambia Ruto kama anataka dialogue na sisi, atembelea county zote 47 na ahakikishe hiyo mkutano ya dialogue ikue ya wazi na ikue ya hadharani. Hakuna mazungumzo ya kuchaguana na wakae kwa room. Mazungumzo ya Gen Z ama dialogue ikuwe wazi adarani kwa kila kaunti zote za Kenya. Jambo la mwisho, sisi tunapigania corruption. We want Ruto, it's the time you resign. This country cannot continue with a corrupt regime. Hata wewe, tunashangaa sana mbona Mudavadi baada kwa ofisi anafanya nini. Tunashangaa sana mbona bwana wakina Wetangula baada kwa ofisini. Tunashangaa sana mbona ja dissolve parliament. Our demands or our requests are in the public domain. No dialogue. Thank you very much. My name is Daniela. Yeah, a student. I reside in Migori County. So this is what we wanted to pass to our government. We recognize you as the government now. But at the moment, you gotta listen to the people. See, democracy is a... This is a government for the people and by the people, of which you need to do what the people want. We as the Gen Z's or as the youths, we've come out in large numbers, not just the people you see behind me, but in large numbers, so that we can tell you what you want. And our demands, as have been said, we need you to listen to us. We don't need no any dialogue. If you need dialogue with us, you gotta come to everyone. Huh? You gotta assemble all youths. We have no leaders, of course. Of course, you can't meet any person in the name of a leader of Gen Z's. We are leaderless, partyless, everything is less. In fact, we are even jobless. We have nothing to do. Hence, we lose nothing by coming on the road to air out our point of view. So the government, you gotta listen to us. Gen Z power. Power. Gen Z tribeless. Tribeless. Gen Z are fearless. Gen Z. Fearless. Gen Z are leaderless. Gen Z. Leaderless. Gen Z are tribeless. Gen Z. Tribeless. Homeless power. Power. Homeless power. Power. Thank you. Homeless to him. Living. Mine is very short. It's about this issue of dialogue. We want to say, we don't want any dialogue. Do we need, comrades, do we need a dialogue to end corrupt leaders? No! Do we need a dialogue to end corrupt leaders? No! Do we need a dialogue to arrest the cops? No! Do we need a dialogue to end and audit public debts? No! Do we need a dialogue to post medical interns? No! We say no to dialogue. No to dialogue. No to dialogue. No to dialogue. Number two, this government is very disorganized. The other time, there were people who were killed and dumped in Kwari. Are we aware? Yes. In Kwari, right? Yes. Yes. And the only one person who can't even kill three people is the one who is being held accountable, and the truth that he's having can't even kill a dog. So not hapa tunateswa. But tunachezwa. So we are very focused that Ruto must go. Ruto must go. And I want to ask all Kenyans, let us first focus on this issue of Ruto must go. The issue of now dividing ourselves into counties that we don't want to measure on counties, that one will be done later. Hizo tutasend after team alpha waende. Sasa county inahitaji jenzi kweli. Counties inatunatuma tu alpha na inamaliza. So let us focus on Ruto must go. Hiyo mambo ya county ni badaye. That is a very small job. We leave to team alpha. Comrade power! Power! Comrade team him! Team him! Thank you. Naitwa Ismail Onunga kutoka Migori. Ujumbe ambao nataka niseme kuhusu hii mradi ambao tumeanza kama Gen Z's wa Kenya. Tunataka tuseme ya kwanza, Mr. President William Ruto, tunataka uhakikishe kwamba umefanya uchunguzi kwa watu wetu ambao waliwawa. Hawa wasichana ambao waliwawa, tunataka tuseme kama Gen Z's.
kwamba sisi sio wajinga. Vile tulitambua kwamba serikali iko na ufisadi, ndio bado tunatambua kwamba mauaji ambayo ilifanyika pale Kware sio yule kijana ambao unafanya nao sugarcoat ili hii maneno iishe mahali imefika. Tunataka tukuambie kwamba hakikisha umefanya uchunguzi kamili ili sisi kama majensis tumeamini, na tunataka kuambia kwamba wewe na serikali wako au serikali yako wewe ndio umeua au wasichana, alafu unatuletea mwenye hezi huo hata paka. Kitu cha pili, Mr. President, tunataka tuseme kwamba yale ambayo tumeweka mbele na our demand are in public domain. We don't need any dialogue. Hatutaki mazungumzo yoyote. We want to need an action and we want to need the better result of concerning our demand. Cha pili, cha tatu, Mr. President, sisi kama wa vijana wa Kenya tunataka kusema kwamba tangu uingie uongozini, huu ndio uongozi ambao tumekuwa na kitambulisho ambao inakuwa renewed. Mr. President, how can I, my identity in my country can be fed and I renew my identity? Mr. President, hii kitambulisho, hii mambo ya kurenew kitambulisho, tunataka utueleze pamoja na serikali yako nini kiko nyuma ya hii kurenew ID, sababu ID is my identity. I want to ask you a question. If my ID get expired when I'm in Uganda, it means I belong to no country. Mr. President, we want you to explain for Kenyans why you brought a renewable ID. Fourth, Mr. President, tunataka kusema kwamba hii mradi ambao ulileta ya affordable housing. Mr. President, we have those who have worked in the government for decades of years, but they have their own houses. They have built their own houses. Hauwezi kutuambia kwamba gorofa ambayo inajengwa Migori inaweza ajiri wa vijana 60,000. Hiyo ni kitu ambapo sisi kama Gen Z tunakataa. Tunasema kwamba hizo mradi itolewe na ulete mradi ya kuajiri wa vijana, sio mradi ya kudanganya wa vijana. Hivyo ndivyo sisi ni werevu. Hakuna siku na hakuna wakati utatudanganya kama wa vijana wa Kenya. Sisi tumesoma, utofauti ni kwamba umepata nafasi ya kukua president na sisi bado hatujapata. Lakini kile ambao kinafanyika kwa serikali tunajua. Hiyo ndio maana tunakuambia lazima uhakikishe kwamba serikali yako yote ivunjwe na kila mtu aende nyumbani. Ya mwisho, Mr. President, tunataka kusema kwamba we were surprised when you were telling the public that the financial year 2024-2025 inafaidika wa Kenya. Itafaidika wa Kenya na mna gani, Mr. President, na hadi kile wasichana wanajisaidia nayo during the menstruation una tax. Au wasichana watajisaidia na mna gani? Nguvu yetu na kilio yetu na kelele yetu ndio maana umetoa. Sababu serikali yako ni serikali ya kunyanyaza wa Kenya. Na sisi kama wa vijana wa Kenya, we as the sons of the ground, we as the sons of the Republic of Kenya, we say no. No. Yes, we say no. Yes, power. Power. Yes, power. Power. Yes, power. Nataka nikwambie, ukipuuza hii mwendo wa Gen Z, basi tunataka kukuambia millennial group are coming. These are the people ambao sahi wako na wanawake, wako na watoto wanaenda shule na bado hawana kazi na walimaliza shule kitambo. Ambapo tutaingisha generation ya babu yetu na tutawaambia waboycott paying tax because they are those people who have business in Kenya to pay the government tax. So we will see if you will tackle all this generation. Thank you very much. Yes, the police of Migori County will be able to address the president on our issue. How can we be part of the government when elections are ongoing? But after the election, we are left to be mad. We are requesting the president to give us that voice that he used to give us while we were doing the elections. The same role we played during the election is the same role we are trying to at this moment. We also want to make us be part of the government structure.
ematemo atemo atemo wacho gimoro dhi machiegni ma koro inego wakawan kaka jo Gen Z winjo Tony ok ber Tony iwacho ni ng'at mogolnwa ma wacho ni ati nochako onego ni iwacho ni serial code ma onekono serial code no mano kuja nego nochako chiege wacho ni nonego 2020 ang'om gigo nok nene kware sechega to kata nitie mon makwanyo chupe makwanyoga gik moko go dak nosekwany kata kata achiel miwacho niya onegi iwinjo wachno koro ing'eni ificho wawaitu koro san jeizi kaeni neme koro koro nyire makwanyre iwinjo makoro jama cha anawacho niya awacho ni William Ruto an iluonga ni Wallace Kabila Odinga anaja oruba ma awacho niya mano uwondoa mabe okwan nyithindo sani wasomo anaja university natiko university 2016 poka yudo tich kata achiel tijegi wacho niye magidhi youth poka yudo tich kata achiel ariembo nyaka pikipiki adhi Nairobi ariembo nyaka bodaboda ariembo taksi gi nyoro jo taksi no nokomo Nairobi kana ni Migori ka manyako wete na gochona kanyisa ni kwa naini koro andiki mayua kawacho niya uluru adier magima nitie umanyo tende jatelo mar jenzi jatelo mar jenzi ma jogi manyo igomomiyo koro gineko gineko ovyo ovyo komaki to koro kata jomoko gintie kake idio itgi ok idwa ni giwach adier nyati ni jama cha okonege yo machalo kamano koro ano kaka Wallace Kabila Odinga ana wach matieko godo atieko niya katieko tawacho niya Ruto idala an giluonga ni Shem Oluma maja Migori County kendo wach ma sani osetieko sani wach marach ma nyithindo tho malich kido ka joma mine ing'ada ng'ada ka gweno ok morwa kabisa Kenya kae dhano osekawo ni wan kaka jomatindo pachwa tindo wariek mwayogi gigino wachako chon kendo awacho maber ni a president gi jogene moseyiero ma jogene manokedo mano mar telo obed piny mondo ng'i ni to ere kaka wach mar chinjo ji michinji ka gweno waka machalo nade wadwaro ng'eyo pachok tin ninyiswa niya ni kijana moro kata mana nego lee kata mana nego gweno pia ni koro ikawo ni koro iketo ni ema ni koro ikawo ibandika wachne kuome ni ema nego minene ema nego joma mine ka ok en gima morowa kata matin kaka jinsi ma Migori kendo akwayo president ni koyie otim na nonro makende gi jogene manyalo timo nonro gi makende manyalo ginene manyalo golo DNA mondo odhi owach maber ni to jok monegigi gin jok machalo nade koro kacha kapenjora kata gini mia penjo makende mia 2020 nyaka sani jokarigre kado ni koro giseto kokifwenyo gi yawa en mana ni kata ka ok nebed gi maber kano kata matin ni kamandamano chakore koka weche mamalil gi ok berna kata matin kendo akwayo ni kiyie Mr. President Ruto bede gi joge ni ka golwa Rigathi Gachagua golwa Mudavadi ang'o ma poro timo fi kendo akwayo maber niya wan kaka jomadongo be biro kaka jensi wan wabro ginene ka waseloso ma waloso jomadongo be biro kendo akwayo ni mondo kuyie tutimna kamano jensi Comrade power. Kwa majina naitwa Keri. Lakini kitu ambacho inatuumiza kama wanarika, hatuwezi chezewa akili ambapo unaua kisha una Asante kaka, mimi kwa majina naitwa Isaku Tieno, mimi ni mkaji wa Migori County. Ningependa kuwashukuru sana wana media kufika hapa ili nasi pia tujiunge pamoja kuhusu maneno ambayo inatendeka Kenya. Mimi kwangu ningependa kusema ya kwamba ukweli gharama ya maisha hapa Kenya imekuwa mbaya.
Ukweli sisi kama hata mimi jinsi ulivyoniona, mimi ni mzazi na niko na watoto. Hata kuweka mkati mezani saa zingine jameni inanikosa. Kwa sababu gani? Kila mara maisha ya Kenya uchumi inapanda kila kucha. Leo hii imepanda, kesho kutwa imepanda. Kila mara saa hii ukichukua hata shilingi 1000 ukienda naye hata sokoni kufanya kabajeti, hata idumu haitoshi. Tungeomba kama kiongozi wetu president aliyechaguliwa na rais, ingawa hakuchaguliwa kwa sababu nasi, mtu kama mimi mjaliwa sili nilipigia Raila. Na najua kwamba ni unyanyasaji kutumia. Mimi kwanza nataka niwaambie wana media niko na uchungu sana. Kwa watu wangapi? Wawili. Huyu jamaa anaitwa huyu Maragoli, anapenda chai. Huyu Maragoli alifanya vibaya. Nikienda kwa mwingine Martha Koome pia alifanya Kenya imefika mahali hapa. Ukweli Raila alifata ushindi ya kutosha. Ambaye sasa hivi hata kama tungekuwa tunalilia kiongozi, tungekuwa tunalilia Raila Amolo Odinga. Lakini kwa hayo sitasema hayo. Wacha niseme huyu kuhusu bill. Bill tayari ameshaitoa. Tunasema ni asante kwa hayo kwa sababu ingeumiza mwananchi wa kawaida. Ndio maana. Cha pili, naona ametoa viongozi wengi kwa kikundi, hata naona wakina Kipchumba Murkomen Duale walifukuzwa. Sasa lengo letu ni kwamba hajatimiza lengo za mwananchi. Kwa sababu hata leo hii ndipo tazama magazeti ya leo kunasema kwamba huenda feli itaongezeka na shilingi 7 ambaye bado itaumiza mwananchi wa kawaida. Naomba president tafadhali, kitu cha kwanza, wenye waliimba mkiwa uongozi miaka 10 na uhuru, rudisha wale watu watafuta walete pesa ya wananchi. Kwa sababu kuna wenye walinyakua pesa mali za wananchi wanazitumia na ukawatoa kazi, hakuna njia yenye hizo pesa zitapatikana. Cha pili, uwezi tuambia kwamba Kipchumba Murkomen ametosha hiyo ofisi. Uwezi tuambia kwamba mtu amefanya 10 years akitoka eti bado anapewa jukumu la kulinda kazi zingine. Kuna wenye wamesoma pia. Kuna wenye wameenda shuleni, hata kama ni lawyer, hata kama ni kitu ya barabara, kuna wenye wamesomea hata civil engineering. Tafadhali na kuomba president, wakati unaenda kuchambua hii viongozi ambao ulifukuza, tafadhali jaribu kupanua wazo lako na ulete vijana pia wapate ajira. Mtu anafanya kazi kuanzia miaka 25 hadi uzee wake, anataka kufia uongozini akifanya. Akitoka ameweka kijana wake, je, swali sisi kama wengine tutapata kazi wapi? Nikimalizia ni kwamba president, ukiona hiyo kiti inawaza ndugu yangu, wacha hiyo nyota, hiyo nyota ikuwa yako. Asanteni sana. Wacha mambo yanaenda Fredi Kuchia. Mimi mkaaji hapa Migori. Ningependa kusema kuwa leo tuko kwa maandamano ya barabara. Tena maandamano yetu ya leo naona kwa maandamano ya imani sana. Na ningependa kusema sisi pia sio furaha kwetu kuja barabarani kila siku tukiandamana. Juu ikifika jioni tutakosa kitu ambacho watoto wanakula, sisi kitu tunapotuona sisi ni wazazi. Sasa Ruto kama president wetu, kusema kweli sisi kama wakaji wako tu kuchagua kama president, na bahati yake kama nzuri sasa wewe ni president wetu. Ningependa kuomba Ruto, ulifanya vizuri kuwafukuza wale cabinet wako wote, tena wazo yako jingine tujui ni nini. Na narudia nikisema tena, sisi kama wakaji wa Migori tunapenda kusema jinsi ulifukuza watu wote ukaweka kando, ndio maana bado tuko barabara. Napenda kukuambia tena wewe ndio lengo letu, tunataka kushuke utoke hiyo siti uende nyumbani. Kwa majina ni Clinton, nataka kutoa maoni yangu kwa yale ambayo yanatendeka Kenya. Kwa kwanza hata naogopa kuongea hapa juu naweza nika chukuliwa anytime juu huyu mzee sijui akuaje. Kuna vitu zinatendeka Kenya. Kwa ukweli tumekuwa na viongozi kutoka sijui mwaka uko wa nyuma, na hatukuwa tumeona hizi vitu zenye zinatendeka hapa. Watu wanakufa sijui Shakahola, tusi tumesikia watu wanatumbukizwa. Mbona zikuwa zinatendeka wakati wa Kibaki? Mbona zikuwa zinatendeka wakati wa Moi? Mbona wakati wa huyu Ruto anafanya nini na hao watu ambao wanakufa? Anakula watu ama anawapeleka wapi?
Hiyo kitu ni kibaya. Cha mwisho mimi naongelea kuhusu Kenya na viongozi vyote. Sasa hii Gen Z wanapigania nchi yao. Na unaona viongozi wengine wanaitwa ukweli si kwa ubaya. Wanaitwa ili Kenya ikuwe na imani. Lakini kuna wengine wanakuja karibu si majenzi. Baadaye utasikia wamepewa viti. Wamepewa sijui nini. Wakisapewa wanatulia na si majenzi. Si tunasema si hatuna viongozi. Uhuru huyo Uhuru akiamua kuongea na sisi hata sisi tukue kwa katika hiyo Ruto. I'm even afraid to call that name. No. I'm afraid to call that name.